Kwa majina naitwa Sally Wanjiru ama Mama Abi. Nilikuwa nimejifungua watoto 4. Kwa sasa nimebaki na mtoto mmoja, watatu wameaga. Mimi ni single mother na through kujifungua watoto nimebaki na shida ya pelvic floor dysfunction ambayo imeaffect colon, imeaffect miguu zimekuwa ni kama paralyzed. Sasa shida yenye inafanya niende theater ni hii shida ya tumbo ambayo daktari amesema sasa mahali imefikia mpaka colon ikuwe shorted na inanigharimu pesa mingi around 400,000. Nikikula nahisi uchungu sana, kutembea pia ni shida. Nikitembea nahisi uchungu kwa tumbo, kulala ni shida. Hata nikilala kwenye nimelala unaweza sema ni maji imemwagiliwa kwa mattress. Usiku huwa ninaamka nafikiri pengine ni maji kutoka kwa waist kwenda, inafanya ni sweat sana. Nimejaribu kuvumilia lakini daktari anasema sasa haina any other option, itabidi nishorteniwe colon. Nilizaliwa mwaka wa 1985 September tarehe 10 na nikalelewa. Mimi ni mkaaji wa huku Naivasha. Nimelelewa, wazazi wangu pia walikuwa naishi huku Naivasha. Sasa nikapata kazi Nairobi na huko nikafanya kama miaka 4 na hapo ndio tulipatana na mzee wangu Nairobi. Tukakaa kitu kama miaka 4 hivi, alafu akanioa mwaka wa 2009. Sasa kutoka hapo mwaka wa 2010 nikajaliwa na mtoto kijana ambaye nilijifungua tu kwa kawaida. Na baada ya kujifungua kukucha siku ya 4 usiku nikarealize mtoto wangu hanyonyi, harespond, hafungi macho lakini anapumua. Sasa tukampeleka hospitali ambayo ilikuwa karibu. Akaanza kutibiwa lakini kitu saa 11 ya jioni akaaga. Ni kama huyo daktari hakuelewa vizuri shida yenye mtoto alikuwa nayo. Sasa hakutuelezea juu hata yeye hakuwa anaelewa. Tukamzika na baada ya kumzika nikapata depression. Yani nilikuwa na react kama sijui kama kichwa imeruka. Nakumbuka kukinyesha nilikuwa naanza kupiga nduru. Sijui nilikuwa naona aje. Mvua tu ikianza kunyesha nilikuwa naenda na yani najishikilia mtu kama ninalia. Yani nilikuwa nafanya mambo yenye hata mimi leo nikikumbuka huwa sielewi. Mzee wakati huo baada ya kuzika mtoto alirejea kazini. Sasa tukabaki na dada yake na pia watu wetu pia walikuwa wanakuja kunisaidia kitu karibu mwaka mmoja. Lakini sasa nikaanza kupelekwa hospitali, ninapewa madawa za anxiety, depression, na after kitu mwaka mmoja na nusu hivi kaenda kama imeisha. Na katika mwaka wa 2012 Mungu akanijalia na mtoto mwingine kijana. Lakini sasa huyu kijana nakumbuka madaktari vile huwa wanaenda round asubuhi. Siku ya pili hivi ama ya 3 daktari wakienda round, ilikuwa siku ya 3, daktari mmoja nurse akarealize mtoto wangu macho yake yako yellow na ikapatikana ako na jaundice. Sasa akapelekwa huko kwa phototherapy na akaanza kutibiwa. After a week akakuwa mzuri. Tukarudi kwa ward. After another week tukapewa ruhusa tukaenda nyumbani. Nirudi nyuma kidogo,
Vile nilijifungua ule mtoto wa kwanza, huyo nilijifungua normal. Mguu ilianza slightly kudrag, nikaanza kudrag slight. Nikafikiri itaisha, sikuchukulia kama ni shida kubwa juu, haikuwa inauma. Ni vile tu nilikuwa nasikia ni mzito kidogo. Nikaenda hivyo, mtoto wa pili, mguu pia, sasa after mambo ya kudeliver, hiyo harakati ya kubeba mtoto, mguu sasa ikawa tena imeongezeka. Sasa mtoto wangu kijana mwenye nimejaliwa naye 2012, nikaendelea kumlea na akafikisha miaka 3. Vile alifikisha miaka 3, baba mtoto akawa ako na uhusiano na bibi mwingine huko nje. Bibi ya ndugu yake ndiye aliniambia, akaniambia hata huyo mwanamke amempeleka mpaka kwao, na alikuwa amemleta hata amewa introduce hata kwao pia. Sasa lakini nikiuliza mzee ananiambia ni uongo. Nikiuliza wazazi wake pia wananiambia hakuna kitu kama hiyo. Na walikuwa wanakuja, hata mama yake alikuwa anakuja, tunakaa na yeye, anamaliza kama wiki moja alafu anarudi nyumbani. Sasa waliniambia hakuna kitu kama hiyo, niendelee kujenga boma yangu. Kwa hivyo mimi nikaona pengine watu wananidanganya. Mtoto akiwa miaka 4 nikashika mimba tena ya mapacha 2014. Sasa nikiwa miezi 5, na sasa kijana wangu sasa hiyo ako na miaka 3 na kitu. Huyu bibi akakuja mwenyewe, akaletwa na mzee, aliniambia nataka akuje tujuane. Sasa mzee ameniambia, amerudi akaniambia ukweli, akaniambia ile mambo yenye huwa unasikia ni ya ukweli. Na the second wife nimemleta, amekuja huku Nairobi, juu tulikuwa tunakaa Nairobi, amekuja nataka mjuane na yeye kama mkue kama mabibi, yani ni co-wife. Nikamwambia na juu sasa already ilikuwa imesha happen, hakuna kitu ningefanya. Na hata sio wakati wenye walikuwa wamejuana, walikuwa hata wamekanisha bila mimi kujua, kwa walikuwa wamemchukulia nyumba mahali pengine. Sasa nikamwambia hakuna shida, ni sawa tu, kama umeona utatuweza sisi wawili ni sawa tu, hakuna shida. Sasa hiyo jioni nakumbuka huyo bibi akakuja, ilikuwa kasingo tu kanyumba kadogo juu hata ukiweka kitanda hauwezi weka, hata pengine weke viti za plastic, lakini huwezi weka kiti juu ni kidogo. Na kitanda na mahali tu pa kupikia na kupita. Baada ya kukula tukakaa kidogo, huyo bibi akaniambia mimi ndio niliolewa, na vile nilikuja bwana alikuwa ameniambia mliwachana, kwani ulirudi? Sasa hapo nikaanza kushtuka, nikashindwa kwani kunaendelea aje, lakini mzee haongei, amenyamaza tu. Sasa hata kabla sijamjibu, akaniambia mimi nimeolewa na huyu mzee, na mimi sitakubali kushare huyu mwanaume na mtu mwingine. Ujue sasa vile mlikuwa mmewachana, itabidi urudi kwenyu. Mimi siyuko tayari kushare huyu mzee na mtu mwingine, ni wangu akiwa peke yangu. Nikaanza tu kushtuka, mimi sikumwambia kitu, na alikuwa ameanza ni kama vita, anataka kunichapa, lakini mzee alikuwa anamshika kwa nguvu, hakuweza kunichapa. Tulilala hivyo mpaka kukakucha. Mimi sikulala, juu najua alikuwa ana time kama mzee amesinzia kidogo, juu watoto walilala kwa kitanda, nao wakawachilia mattress hapo chini. Mimi nilikuwa nimekaa kwa kastool tu kwa kona. Sasa mimi sikulala, nililala tu kama nimeketi chini. Sasa vile kulikucha, nikajulisha watu wetu,
Nikawaambia vile kumeendelea, na kwa nguvu za Mungu nikapata means ya kukuja sasa huku kwetu Naivasha. Sikuwa naamini. Sasa kwa sababu mzee aliniambia bibi amekuja tujuane. Na hata mzee sioni akiwa na shida. Lakini huyu bibi ndiye anamuamrisha, na yeye mwenyewe ndiye anasema yeye hayuko tayari kushare huyo mzee na bibi mwingine. Kwa hivyo itabidi tu nimuondokee. Yaani sasa nilikuwa najiuliza, kwani kunaenda aje? Yaani nilikuwa nimeshtuka. Nilikuwa tu naomba Mungu anisaidie nijione tu nimetoka kwa hiyo nyumba. Juu sasa hapa niliona hakuna usalama. Hata inaweza leta hata mauaji. Na mkumbuke saa hiyo mimba ni miezi 5. Kurudi nyumbani nikapata dada yangu firstborn amekufa, na sikuwa nimeambiwa. Nilikuja kupata hiyo mambo nikiwa nyumbani. Lakini Mungu alinisaidia. Nafikiri walikuwa wanakataa kuniambia kwa sababu ya vile nilishtuka kwa sababu ya ule mtoto wa kwanza. Ni kama walikuwa na avoid kuniambia. Sasa nikakuja nikapata naye dada amefariki. Na hata vile nilikuja tulikaa 2 days ndio akazikwa. Lakini hata sikuweza kuhudhuria mazishi juu hata kutembea ilikuwa ni shida. Na Mungu alinisaidia sana sana. Hiyo kifo ya dada yangu haikunisumbua. Sasa akazikwa. After kuzikwa nilikuwa na shida juu hata kukula ilikuwa ni shida. Niko na stress ya dada yangu. Niko na stress nimetoroshwa kwa nyumba yangu. Kukaa kidogo akasema atutafutie nyumba huku Naivasha badala ya kukaa na wazazi, mahali hata atakuwa free kukuja kuona mtoto wake. Na after kuongea na wazazi wangu, hata yeye pia aliongea na wao na hawakukataa. Wakasema ni sawa tu, bora nisirudi huko kwa huyo bibi mwingine. Na tukatafuta nyumba na akaanza kulipa mpaka nikajifungua watoto. Lakini watoto nilijifungua na 7 months. Nafikiri ni juu ya stress walikuja mapema. Na pia juu ya ile shida ya mtoto wangu wa kwanza kuaga na huyu wa pili kupatikana na jaundice, this time around nikawa keen. Nikaambia madaktari waangalie hawa pia kama wako na ile shida ya jaundice. Na pia wakapatikana wako nayo. Wakatibiwa wakawekwa kwa ile phototherapy. Na hiyo shida ikaisha. Tukakaa hospitali, watoto wakafikisha kilo, shida ya jaundice ikaisha, na tukapewa ruhusa, tukaenda nyumba, tukakuja sasa nyumbani. Mguu sasa ikawa imezidi tena. Nina drug sasa kabisa, kabisa, lakini sihisi uchungu. Lakini hata kiatu nikivaa, mpaka niishikilie, siwezi inua. Mzee alikuwa anakuja mchana, anashinda na huyu mtoto, alafu jioni anaenda. Ilifika siku moja, ule bibi ni kama sijui alimkataza ama ni nini. Akawacha kukuja, lakini alikuwa anapiga simu, anatuma usaidizi pia. Lakini ikafika mahali, sasa ikawa yani amekatiza ile usaidizi. Watoto wangu nikaendelea kuwalea, nikiwa na shida, sikuwa na maziwa, sikuwa naweza hata kukula bado. Yani sikuwa naamini, ninaweza tolewa kwa kikao changu. Huyu kijana, hawa watoto vile nilijifungua, alikuwa na miaka 3.5. Kuendelea hivi after wakiwa na kitu miezi 7 hivi, kijana wangu huyu akaanza akashikika na shida ambayo sikuelewa ni nini. After kuanza shule, alikuwa analia tu peke yake, yenye hata ukimnyamazisha hawezi nyamaza.
madaktari wakajaribu kumwangalia kama kuna shida yoyote, lakini hawakupata shida yoyote. Sasa walikuwa nasema ni shida inakaa ni kama kukua hyper. Sasa alikuwa anapewa hizo madawa za kutuliza hiyo hyperness, lakini after 2 weeks kijana akaaga, wasichana wakiwa na miezi 7. Nikawa tena ni depression, lakini this time Mungu alinisaidia, haikuni affect sana na watu waliniombea sana sana. Nilijikaza tu na nikaomba tu Mungu anisaidie niweze kulea hawa. Sasa baada ya kuzika mtoto nikarudi nikaendelea kulea hawa mapacha. Sasa hapo mzee akakatiza usaidizi kabisa, hata nyumba akasema hana uwezo, hakuwa analipa. Sasa ikabidi nihame huko, lakini sikurudi nyumbani. Nikasaidiwa na msamaria mwema, ndio nikakuja kukaa hapa sasa kwenye niko. Mwaka wa 2017. Mtoto aliaga mwaka wa 2016. Sasa ndio nikakuja nikaendelea kulea mapacha, na mapacha wakafikisha miaka ya kwenda shule. After kufikisha nikajikaza nikawapeleka shule. Vile walienda shule, mtoto mmoja pia akashikwa na hiyo shida ya kulia. Alikuwa analia, yani analia tu, hata ukijaribu kumnyamazisha hawezi nyamaza. Nikampeleka hospitali na sasa daktari akaniambia hii shida ni hiyo ya ADHD. Wakaanza kutibiwa na walikuwa wanasumbuka sana juu hata huyu mwingine alishikwa na hiyo shida, wote wawili, lakini yule mwingine ndio ilikuwa imeanza mbeleni. Sasa ikabidi mpaka shule wakaacha kwenda shule. Tukakaa kwa hospitali kama mwezi na kitu. Baada ya kukaa tukaambiwa sasa mahali imefikia, au watoto inabidi niwapeleke kwa hospitali ya kuangaliwe mental, kuangaliwe brain kama kuna shida yoyote. Sasa juu nilikuwa nateseka, usiku singelala. Watoto wangu hawakuwa, yani hiyo shida ikiwashika, usingizi huwa inapotea kabisa. Mtoto hawezi lala, anataka kujiangusha. Siwezi enda hata choo, siwezi enda, yani nisipopata mtu wa kunishikilia, ilikuwa ni shida, kunishikia hawa watoto. Ilikuwa ni shida sana, juu ungewaacha peke yao. Walikuwa wanaanguka, anaanza kukimbia, anakimbia anaingia kwa chini ya vitanda za hospitali, ama unapata ameingia kwa choo. Yani shida mingi, kulala hawezi lala. Wanapewa dosi, yani madawa walale, inabidi waongezewe dosi ingine ndio walale, na pia hawakuwa wanalala. Nakumbuka ilikuwa inabidi ninawafunga mguu na pamoja na kitanda, ndio hata kama ninaenda kujisaidia asianguke, ama kwenda kuoga mtoto asianguke. Daktari sasa ikabidi sasa wakasema tujaribu twende hospitali ya mental. Tukaambiwa twende Gilgil kwanza, ndio ilikuwa karibu. Tukawapeleka huko, daktari akawaangalia, nikapewa dawa, wakapewa dawa. Tukarudi nyumbani, nikawapatia dawa, lakini huyu mmoja vile niliwapatia dawa ilimfanya akuwe unconscious. Sasa akatapika na hakuwa na nguvu ya kutapika. Sasa ikaenda kwa mapafu. Sasa mtoto tena akawa worse. Nikampeleka hospitali Kijabi. Kuna branch ya Kijabi hapa Naivasha. Sasa Kijabi wakaniambia hii ni kesi ya ICU.
wakaniambia ni kama niko na 50,000 mtoto apelekwe, juu sikuwa naweza kulipia kadi ya NHIF. Sasa wakaniambia kama hauna itabidi kama uko na 50,000 mtoto apelekwe kwa haraka ICU, juu anataka mahali ataangaliwa kwa haraka. Sasa sikuwa na hiyo 50,000. Sasa nikaambiwa nirudi huku district ndio wanitafutie kwenye nitapata ICU. Vile nilikuja ICU yenye ilipatikana ni Kenyatta. Tukaanza safari ya kwenda Kenyatta. Sasa hiyo mtoto wako kwa hata kupumua hawezi kupumua. Tukaenda Kenyatta na nikiwa hapo nyuma ya gari, juu nilikuwa na mtoto amelala, huyu mmoja na huyu mmoja pia nimeshika, pia yeye hajashindwa kupumua juu yeye hakutapika, lakini huyu alikuwa katika hali mbaya kabisa. Kufika tu hivi, madaktari wenye nilikuwa nao wakaingia, wakaita madaktari wale wengine. Mimi nikaambiwa nitoke kwa hiyo ambulance, ningoje hapo kwa casualty. Dakika kidogo, hata dakika 3 hazikuisha, wakaniita. Sasa vile waliniita nika suspect ni kama kuna kitu mbaya imeendelea. Sikuwa na nguvu, yani hata nilikuwa nimeisha nguvu kabisa, lakini tulikuwa na dada yangu nilimpata huko Nairobi, alikuwa ameningoja huko. Sasa akanisaidia tu, akaniambia niende nisikie vile daktari wanasema. Sasa kwenda ndio wakabreak hiyo news. Wakasema mtoto wangu ameshaenda. Yani sikuamini. Hapo nikaanza kupiga nduru, siamini. Lakini Mungu huwa anasaidia mtu. Juu nilijikaza tu, juu sasa ilibidi turudi tu na hiyo ambulance na maiti. Hatungemwacha huko. Tukarudi nyumbani na after kitu wiki moja mtoto akazikwa. Tukazika mtoto nyumbani. Huyu sasa pacha mmoja. Sasa nikabaki na huyu mmoja. Naye pia ile shida huwa inakaa inamshika. Na ikimshika inakuwa ni shida mingi sana juu. Usingizi huwa hawapati usingizi. Inabidi tunateseka sisi wawili na yeye. Kwa sababu hawezi lala, usiku anataka kujiangusha. Kwa hivyo inakaa, yani ninakuwa macho mpaka mimi. Na kulia yenye hata ukijaribu kumtuliza, hawezi tulia. Kwa shule, huwa ninaambiwa anachapwa na watoto wengine. Kwenye shule yenye nime afford kumpeleka, watoto huwa wanamchapa. Na ninakuwa na stress, juu nilikuwa nimejaribu kumpeleka shule ya special, vile ako na hiyo shida, lakini nimepata wanalipisha bei kali sana yenye siwezi afford. Na niko na stress juu hiyo shida ikimpata, hata shule hawezi enda. Inabidi tunakaa na yeye kama wiki 2 na kuna madawa huwa anatumia kwa wiki moja. Inakuwa ni kama 3,500 wiki moja. Lakini nikimpatia huwa zinamtuliza. Sasa suluhisho walikuwa wananiambia atumie madawa waone vile ataendelea, lakini hata pesa, nikikosa pesa huwa hafuatilii vile inafaa. Inabidi awache. Sasa ni kuomba tu Mungu amsaidie, lakini nikiweza pata usaidizi ile ataweza kufuatilia. Juu akishikwa na hiyo shida huwa ninakuwa na wakati mgumu sana. Mtoto kwa sasa ako na miaka 6 na ako PP2. Na
kama nilivyosema hapo awali, mimi pia through kujifungua hawa watoto, nimekuwa na hiyo shida ya pelvic floor dysfunction ambayo imefanya miguu yangu ikuwe paralyzed. Na hiyo shida yenye ati hata kukula ni shida, kulala, huwa nalala. Tuseme jioni, nimehisi baridi, nimevaa nguo. Lakini usiku, nitaamushwa na, utaweza sema ni maji imemwagiliwa kwa mattress. Kutoka waist, kwenda juu. Nina sweat sana. Na uchungu, nikilala ni uchungu. Nimeishi kutumia madawa za uchungu. Nikitaka amani, nisikule na nimeze dawa za uchungu. Na nisifanye kazi yoyote, kutembea ni shida, hata kumake a step, inakuwa ni shida mingi sana. Nimekuwa nikienda hospitali, na sasa daktari anasema tu, sasa ile option yenye imebaki, ni kushorten colon. Ndio hiyo shida iishe, na niweze kwenda kwa physiotherapy, waone kama hii shida ya paralysis, partial paralysis itaisha. Ni kama kuna nerve iliharibika through kubeba mimba. Sasa hiyo ndio shida yenye huwa wanasema, lakini na sijui wanasema ni sciatica, sijui juu nimepigwa mapicha na wanasema kuna shida na nerves ambayo ndio hiyo imeaffect hiyo mguu. After kujifungua ule mtoto wa kwanza, hapo ndio ilianza kidogo. Nilikuwa naweza tu kutembea, hata nikidrag, nilikuwa natembea na haikuwa na uchungu. Mtoto wa pili ikawa iko worse kidogo. Sasa mapacha ndio iliworsen kabisa. Na ikawa sasa ni zote mbili na plus uchungu. Uchungu inakuanga sasa imezidi, na sasa mahali imefikia hata kiatu yenyewe nikivaa mpaka niishikilie. Siwezi inua na hata hii ingine. Lakini hii ndio inakuanga worse kabisa. Kwa sababu hata siwezi fanya kazi yoyote, kama sina kitu kwa nyumba, tuseme kitu kama kiberiti, kama hauna mtu wa kutuma, itabidi ukae hivyo. Ama ile wakati ukipata mtu, unanunua. Na kama ni kazi, hakuna kazi yenye ninaweza kujifanyia. Tuseme tu kama nioshe vyombo tu, kidogo kama nimeketi. Na ikinishinda nikikosa mtu, zinakaa tu juu sasa sina otherwise. Kama ni kufua, siwezi kabisa. Siwezi na siwezi tembea, lakini wasamaria wema tu wanakujanga wananisaidia, na nikikosa ninakaa tu hivyo. Sio mara moja ama mbili mtoto wangu huwa analala njaa. Ninashindwa hata kumpikia, ni uchungu, na nimepitia masaibu mingi sana kwa sababu ya hiyo shida ya mguu. Lakini sasa yenye tena ilijiongeza ni hiyo shida ya tumbo. Ati hata kukula ni shida. Sasa ikishikana hivyo inakuwa ni shida yenye iko worse kabisa. Hata kumonitor mtoto inakuwa ni shida. Niko peke yangu na mtoto anakataa kutulia mahali niko, na siwezi saa zingine mkataza kwenda kucheza. Movement ya kwenda monitor vile ama mahali yako inakuwa ni shida. Mtoto kama huyo anaweza pata mambo mabaya being yeye ni msichana, na sina mtu mwingine wa kuniangalilia, ni mimi tu na yeye. Kenye ningependa na huyu mtoto wangu, ningefurahia kuona akiwa mzima, na juu huwa anashikika tu saa zingine. Kama sio kulia unapata anaongea tu akiwa peke yake, kuongea tu sana. Yani haconcentrate. Hata kwa shule haconcentrate, juu hata walimu wananiambia kwenye nimempeleka, mtoto wangu ako na shida, na sio shida kidogo. Na ningependa kumuona akiwa mzima kama wale watoto wengine. Na juu tu ni yeye nimebaki na yeye,
naomba tu Mungu amsaidie na ili aweze tu, sijui kama atarudi normal, sijui kama hiyo shida itakuja kuisha, lakini daktari ananiambia tu niendelee kumpatia dawa ambazo si afford kununua. Huwa niko na mawazo mengi sana. Kuna hata sio mara moja ama mbili nimefikiria kujitoa uhai na nitoe mtoto wangu uhai. Naona sasa hii mashida imezidi kwa sababu watoto wangu wameenda through kujifungua watoto, nimebaki na ulema. Na kuna wakati mwingine hata maji tu peke yake kukunywa inakuwa ni shida. Yaani haitaki niweke nikule kitu ama kukunywa. Saa zingine hata nikiongea nahisi uchungu. Kama ni nguo, siwezi vaa nguo yenye inanishika. Inabidi nivae dress yenye inishiki kwa tumbo. Sasa ninakuwa na mawazo mengi sana, lakini nimeshai attempt kucommit suicide na pia mtoto wangu. Haya, nikiangalia mtoto pia naye ni huyo mmoja nimebaki na yeye, lakini pia naye ako na shida. Nakuwa na mawazo mengi sana, sina mtu wa kulilia, lakini huwa ninasoma Biblia na ninaomba Mungu. Na huwa ninaona hata nikijitoa uhai sio suluhu, kwa sababu maisha ya dunia ni ya muda kidogo tu. Siwezi linganisha na maisha ya afterwards. Maono yangu na yani naweza ona nimefika mwisho, lakini Mungu hajafika mwisho. Na Mungu ako na nguvu na ako na suluhisho ya kila jambo. Kwa saa hii ile usaidizi yenye naweza penda ni hiyo usaidizi ya mahitaji ya hospitali ndio niweze kutibiwa. Juu sasa kwangu mimi mwenyewe hata kwa watu wetu, kusema ukweli siwezi pata hizo pesa. Sasa ningeomba tu wasamaria wema wenye tu wataguzwa na Mungu, na kwa wenye wamenisaidia Mungu awabariki. Na washukuru sana na ninawaombea baraka za Mungu, na msichoke kunisaidia. Na pia mtoto wangu naweza penda pia usaidizi wake ili pia niweze kumpeleka hospitali aendelee na matibabu. Na shule pia naweza penda nikiweza pata uwezo nimpeleke special school yenye itaweza kuketa hali yenye ako nayo. Furaha yangu ni nipate kama ninaweza kutembea tena vizuri, nipate kama ninaweza kujifanyia kazi, na pia mtoto wangu akuwe hana hiyo shida. Hiyo ndio furaha yangu na nitashukuru sana. Ujumbe wenye niko nao kwa mume wangu ni kumwambia mimi huwa sina ubaya na yeye. Huwa ninamuombea hata huyo bibi mwenye wako na yeye. Nawatakia kila la heri, huwa nawatakia kila la heri. Sisi sio maadui, sisi ni marafiki. Na niliwasamehe, sinanga hata chochote kwa roho yangu. Niliwasamehe na huwa ninawaombea sana, na sina ubaya wowote na yeye.